Bebe, un frite apple. Fried apple. Bebe. Bebe, un pedacito. Kama wewe sio mwana habari na kama wewe sio mpigaji picha, wewe sio afisa, tafadhali tuweze kuexit uwanjani. Kama wewe sio mwana habari, kama wewe sio mpigaji picha, tafadhali tuweze kuexit uwanjani wakati ndege inapoelekea kupaa tena kuweza kuondoka uwanjani. Tuondoke, tuondoke kiasi tuweze kuondoka uwanjani. Kama wewe sio afisa wa habari, sio mwana habari, Mheshimiwa Waziri, karibu mkuu wenu wanaongoza kwa pamoja kamera. DJ Isiolo South wanaopiga mwingi sana hawa mkuu wenu. Katika siku ya leo, karibu sana Mheshimiwa Waziri. Huyu ndiye Moses Kuria. Nimekuambia jina Musa limetajwa mara nyingi zaidi katika kitabu kitakatifu cha Biblia, habari ya Ibrahimu. Na leo yuko hapa kuweza kupalilia talanta za vijana. Moses Kuria anawasili kuweza kukagua timu zote mbili. Naam, karibu sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana kwenye jukwaa la wageni wa heshima, Mheshimiwa Moses Kuria, mkombozi wa vipaji nchini Kenya. Hachagui wala habagui, tukitoka Central tunaelekea eneo la magharibi mwa Kenya, tukitoka Western Region tunaelekea katika maeneo ya Nyanza na maeneo mengi sana chini. Karibuni sana, tutakuwa tunasubiri orodha ya wale maafisa ambao wameweza kuandamana nao. Ile kamati yetu ya Moses Kuria, tafadhali tuchukue majina ya wale viongozi ambao wameweza kuandamana na waziri, tuweze kuwatambua, tuwape ile heshima wanayostahili, alafu tuweze kutulia. Ngome itambaye katika kipindi cha pili, wanahabari tupungue kiasi hapo mbele.